Mpenzi mtazamaji, ndani ya Garden City Wasafi Festival Arusha, moja wasanii ambao kwa hapa pia ni pamoja na Hbaba. Na mambo vipi brother? Poa sana, namshukuru Mungu. Namshukuru sana. Sana tena sana namshukuru Mungu. Labda vibe la show ya Arusha umeonaje? Ukilinganisha na zile show zingine za Wasafi Festival ambazo zimefanyika so far. Kwa nini wewe unalionaje vibe la African? Naona limechangamka kiasi. Basi na mimi nimechangamka kwa sababu Arusha ni mji ambao au mtupi mtu. Arusha watu wana vibe. Arusha ni sehemu ambayo yani watu akiitika wameitika. Na kama wanapenda jambo wajifichi. Mimi napapenda Arusha na mashabiki wa Arusha na waheshimu sababu najua kazi yao. Kama wakupendi wakupendi, wanakukubali wanakukubali. Respect kwa watu wa Arusha jamani. Kabisa. Kuna wale mashabiki ambao labda wanatarajia utakuwa kwenye stage pale, labda inawezekana ikatokea labda wanao kupanda pale. Hata jana nimeperform pia. Jana nimeperform na hapa nishafika tayari kuhakiharibiki kitu kwa sababu mimi Arusha nyumbani. Yaani nyumbani bwana, kwamba mimi sijao kataliwa na watu wa Arusha kwenye swala show. Kwa sababu yani wanajua Sage Baba ni mtu ambaye acha shughuli yake kwenye jukwaa. Lakini kikubwa tu ni kwamba mimi napenda sana maisha ya Arusha, watu wanavyoishi. Hawaishi kinafiki, wanaishi wamenyooka. Kwa respect sana kwa watu wa Arusha. Labda tuseme ukipanda sasa hivi, labda tutegemee kati ya nyimbo kubwa ambazo ushaifanya ni pamoja na Attitude ambayo ulifanya na Harmonize. Je, kitu kama ipanda pale unaweza kuiperform ngoma Attitude? Yeye na perform kwa sababu sini ya kwangu. Naimba ni ngoma yangu. Yale sizuiriwi na mtu sababu ni wimbo wangu. Na perform tena naimba ile yenyewe sababu ni ngoma yangu. Si mimi Hichi baba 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 ba. Sasa kuna Hichi baba mwingine. Akoona li perform tu fresh afu na Arusha. Wamepokea ngoma yangu mpya ya mtukazi vizuri kabisa. Leo nimekutana, nilikuwa nikipita boda boda na kukutana na ngoma tu. Kwa respect kwa Arusha kwamba ngoma lishatua tayari mtukazi. Kwa mimi nachoweza kusema nikipanda pale napiga hizo ngoma zote. Nyuma kidogo ulionekana uko active sana na Wasaka. Bado kaja ukatulia. Watu wakadhani labda wewe labda Wasafi wamekukataa hivi. Labda utuelezee ilikuwaje. Walitaka maneno yao yashinde ukubwa wa Diamond. Sasa neno maneno hayawezi kushinda ukubwa wa Diamond. Diamond ni mkubwa kuliko maneno. Kawazirishia kwamba Hbaba ni mwanafamilia na tuko naye na tunafanya naye kazi. Ndio maana unaona mimi nipo na ninafanya kazi. Mimi ni barozi wa Safbet na sasa hivi nikikutana na mtu ame download app ya Safbet kupitia Play Store. Yaani ukiingia kwenye Play Store ukidownload app ya Safbet, mimi kama barozi nakupa zawadi hapo hapo. Yoyote yana kupa kama na simu kama na nini nakupa hapo hapo. Sababu unakuwa umenifurahisha. Sasa Diamond Platnumz Simba hawezi kukubali kaka yake Hbaba. Yaani asiwe na mwendelezo mzuri. Hawezi kukubali. Sababu Diamond ananikubali, ananipenda na mimi namkubali, nampenda, napenda juhudi zake, napenda maisha yake, napenda anavyosaidia watu. Mimi mwenyewe ananisaidia. Sasa kwa nini? Kuna tatizo gani? Watu wataka wachonganisha, wameongea maneno mengi. Diamond akasema, mbona unaongea maneno mengi na kati mimi hata sina tatizo na Hbaba. Yenda linambia HMG pange, andaa goma jipya, andaa video. Kwa hizi show mbili tatu utakuwepo, mpaka nione ngoma yako sababu umekuwa mvivu sana. Kweli, nikaonyesha goma lile pale, nambia sana nikuwa nataka hivi. H, kwa nini utakutoa magoma na unao magoma makari? Yani, huo ndo gomvu wangu mimi na yeye. Kwa Diamond ni mtu wa watu, anapenda maendeleo, mimi namkubali sana. Ushaku mwomba kolabo labda mfanya pamoja? Sio nishaomba, wimbo tunao tayari. Tunagoma kali. Lakini hii nilikuwa najipima mwenyewe peke yangu, ndio maana niliondoka mwenyewe. Hivi karibuni pia kumekuwa na upepo ama tuseme kama ni watu wengi wanatoa mapiano. Na juzi nilifanya na msanii kutoka Kenya anaitwa Tele Brown akasema yeye hawezi kufanya muziki wa mapiano kwa sababu ni muziki ambao ni wa South Africa na siwa watu wa East Africa. Wewe hapo unaizungumziaje kwa msanii kama Tele Brown akisema kwamba hawezi kufanya mapiano? Tumeona wasanii kama Diamond amekuja akafanya mapiano na zikaenda. Wewe unaizungumziaje? Hayo ni maoni yake. Maoni ya mtu mimi siwezi kuyajaji kwa sababu yeye kaamua hivyo. Lakini muziki ni muziki. Watu wanaenda trending, watu wanaangalia upepo nini kinaendelea, watu wanaondoka. Sherehe. Mimi nilikataza watu wasifanye mapiano lakini watu wanafanya. Kwa siwezi kuashikia fimbo. Na yeye utile Mungu kamjalia anajua kuimba, akifanya mapiano itapendeza sana. Sababu anajua. Kwa asijichukulie kwamba mimi naimbaga zuku tu, anajua ni fundi. Unapita nayo tu. Ndio maisha yashabadilika, naona badilika.
uwezi kushindana na tarehe za siku. Na uwezi kushindana na kesho, ndio maana leo leo kesho kesho. Sasa kama tutabadilika na kesho, unaenda nao kesho. Usisimame na leo. Maisha yanahitaji mabadiliko. Kwa hiyo mimi napenda muziki mzuri. Arusha inajulikana kwamba ni mji kwamba watu wengi wanapenda muziki wa kuchana ama hip hop. Ah, sawa. Juzi kumetokea kwamba msanii Khaligraph Jones amekuwa akiwatupia vijembe wasanii wa hip hop nchini Tanzania. Unadhani angefika leo kuperform hapa angeweza kupokelewa vizuri ama ingekuwa shida? Kutokana na ile maneno ambayo aliweza kuyatoa kuhusiana na wasanii wa hip hop nchini Tanzania. Ah, wangempokea vizuri kwa sababu hip hop ni maneno. Hip hop ni kuchana ukweli. Kwa hiyo sasa mimi pale sikuona kama akafanya kosa. Ile ni challenge. Yeye mwenyewe anajua hip hop kitovu chake kiko wapi. Yeye mwenyewe kajifunza hip hop kupitia wasanii wa Tanzania. Sasa hana ujanja kuhusu Tanzania. Ila mimi nampenda Khaligraph, ni rapper bora, ni rapper mzuri, anajua, lakini kitovu cha hip hop wanajua kabisa. Dar kuna wakali, Arusha kuna wakali, Mwanza kuna wakali. Kwa hip hop Tanzania imegawanyika sehemu nyingi sana, watu wanapenda hip hop. Sherewa, Mwanza tuna Fidikiu, tuna Young Kira, Sodoki, watu wanaenda wako. Lakini watu wanasema wamenyamaza sana, pia nao wanatoa mapiano. Issue ni mziki, mapiano sio mziki. Hip hop sio mziki. Mziki ni mziki. Yaani mziki ni mziki. Usherewa, yani kitu biashara huwezi kuikimbia. Hii ni biashara. Usherewa. Mbona mimi napenda ngoma ya Fido? Chuga hiyo ndio hii hapo. Mbona mimi napenda ngoma? Anaitwa nani Fido? Anaitwa Fido nani? Mwenye ngoma anaitwa Fido nani? Anaitwa Fido. Mwenye ngoma anaiva. Eh. Ndio kutoka hapa ni msanii ambaye anatoka hapa. Ni msanii mkubwa. Mimi mwenyewe nampenda Fido. Nimekutolea mfano ambao yani watu wanafanya kazi kubwa. Ushaelewa? Lengo ni kwamba hivi muziki wa Arusha ni mkubwa, una marapa bora wakina Rodais, wakina Weusi wote ninavyozungumzia. Kwa hiyo ni kwamba muziki ni mkubwa. Tukimaliza kabisa, kumekuwa na historia ambayo inaendelea kati ya Mwijaku na Baba Levo. Umeona Baba Levo amepost kadhaa pale lakini ambazo watu wanahisi labda wangeweza kumalizana tu kimya kimya ama kiume. Kwa hiyo nahisi ni saiti ni Baba Levo anafanya kumwataki kwenye mitandao kwa vitu ambavyo vinaweza vikavunja tandoa ya Mwijaku. Anayemwataki mwenzie nani? Maki Baba Levo anamposti sana kwenye mitandao na watu wanahoji kwamba kwa nini basi hata kama mna tofauti zenu, mbona msizimalize chini kwa chini unazienda kwenye mitandao na zinahusisha familia? Wale ni familia. Sasa hata wakizihusisha familia ni sahihi sababu ni familia. Wao wenyewe familia. Sababu wote wanatoka Kigoma, wote wanapendana. Mimi napenda wao wanavyoishi. Vile ndio mimi napenda. Sababu familia zao na wao wanapendana. Sidhani kama kuna mtu anaweza kuchukulia tofauti, ni sisi ndio tutachukulia tofauti. Lakini Baba Levo akiwa na tatizo na wewe anaposti ajifichi. Na Mwijaku akiwa na tatizo na wewe anaposti. Mbona aliwe kuzungumza mimi kwa nasaidiwa? Na kati anaongea uongo na ajui anachokizungumza. Kwa hiyo yeye mwenyewe ana najikwa anazungumza vitu ambavyo havipo. Ndio nilimwambia, nilimuonya. Nikamwambia mzungumzie Hbaba, usizungumzie familia yangu. Uijui. Ujia kumsikia mimi namwongelea mtoto wako. Nisinga kukosea adabu siku nikamsema nikamtukana mtoto wako tofauti afu kachukia. Usiingilie swala la watoto na familia. Sababu mimi na matusi kuliko yeye. Lakini namwambia usiingize habari za familia kwenye kitu ambacho ukijui. Mwamba zamani alikuwa anakaa tu pale, ana kazi ya kufanya. Kodi analipiwa, sijui ada za watoto wake. Alafu mimi naangalia mtu ambaye aje kunipa hata shilingi 100, afu mtu ambaye kazurumu maisha yangu na mezurumu pesa zangu. Wewe unategemea kitu gani? Afu naenda yani umepewa 200,000 tu ya mafuta, afu naenda kuongea kitu cha uongo ili weje. Afu mtu mzima kama yeye. Yes, kasoma. Mbona atumii elimu yake akakaa kama wasomi wenzie? Mbona amengangana kwenye kazi ambayo Baba Levo ameitambulisha? Kwa hiyo anatakiwa mheshimu Baba Levo. Yes, kasoma shule, katengenezewa platform nyingine. Kwa nini anakuja kuangalia kwenye platform ya Baba Levo? Yeye anasema kasoma, Baba Levo hajasoma. Sasa unadili vipi na mtu ambaye hajasoma? Unatumiaje akili za mtu ambaye hajasoma? Na kati umesoma vyuo, unajisifia una mavieti. Amesema yeye ameenda Paris na kuna chama ambaye amefika Paris. Paris kapeka kunguni. Ndio maana yeye kafika tu Paris wakaweka tangazo, kunguni wanasumbua mji wa Paris.
Alafu yaenda kupigia tu kelele. Kwani ndio kwanza kusafiri? Unajua tatizo yeye hajaye kusafiri, ndio kasafiri juzi akaenda Qatar na ile akaenda Sweden Dubai. Hizo ndio kasafiri, ndio nayo kaenda. Sisi tumesafiri za mpenzi bubu tunazunguka kila siku. Sasa yule ni bado mshamba. Mwacheni azunguke kwanza. Ile yote anampiga dongo baba leo. Sasa baba leo akitaka kwenda hizo nchi zote, si anazunguka tu. Anamwambia Diamond nataka niende Marekani anaenda. Nataka niende wapi anaenda. Sasa ratiba ya radio, baba Levo ni mwajiriwa wa Wasafi Media. Lazima apate muda wa kutangaza, kuzungumza na kufanya vitu vingine. Sasa yeye anataka watu wasafiri tu. Kwa sisi tuna shughuli za kufanya. Unasafiri bila sababu. Haya kaenda akasema yeye ni barozi sijui wa utalii. Umesikia bodi ya utalii imesemaje? Hatumtambui. Wewe uone kama ni aibu. Sio mbona tangaza sasa? Jamani sisi huyu mtu hatukumtuma kwenda kutangaza utalii kwa sababu anatangaza sisi tumemtuma, sisi hatujamtuma. Kwa yupo kinyume na maadili yetu sisi. Utalii utangazi vile. Na utalii sio lugha. Micho sikwenda kutangaza utalii wa Tanzania. Hata leo niwaambie bodi ya utalii na wao pia wanakosea. Waseme Mwijaku kakosea, na mimi nataka niwaambie na wao wanakosea. Utalii wa Tanzania mnatangaza kwa lugha ya Kiingereza na lugha zingine, huo sio utalii wa Tanzania. Si Kiswahili kwanza. Utalii ni nini? Inaanza na lugha yako kwanza ndio utalii. Lakini wao wanakuambia Mwijaku hajui Kiingereza, hajui Kifaransa. Sio bodi sasa. Watu wengine wale sio utalii, utalii wala walimwataki Mwijaku. Hiyo nataka niliingilie kidogo. Wanasema mtu hajui Kiingereza, hajui Kifaransa, anaenda kule anazungumza nini? Utalii sio lugha. Mlima Kilimanjaro unazungumza Kiingereza? Serengeti nazungumza Kiingereza. Mbona wanakuja Waingereza? Dumisha mila na desturi, tamaduni zetu tuzipe nafasi na Kiswahili tukipe nafasi. Mimi naweza kashika tangazo. Nisizungumza tena mtu. Nikashika tangazo langu, nikampa mtu atasoma. Lakini mimi nitamwambia tu karibu Tanzania. Somba kumwambia yani angaike naye sijui kumuelewesha. Nimkaribisha kwa sunu. Aya, Kifaransa unakijua? Aya, wewe ukienda Paris unategemea watu waongea Kiingereza kukaribisha katika tamaduni zao? Wataongea French. Sasa wewe unataka kuongea Kiingereza na French, unatangaza utamaduni wa Tanzania. Una akili wewe? Kuona wao wajifunze Kiswahili kwanza, ndio tamaduni yetu sisi. Tukimalizia kabisa, tumeona juzi mzazi mwenza wa Damo Tanasha alikuwa Tanzania na akamleta yule Nasib Junior, akaja akakaa na baba yake. Inaonekana labda sasa hivi baada ya kuachana, lakini bado wanalea mtoto vizuri. Wewe ukiona vitu kama vile, na wewe pia ni mzazi na shosho kuachana na mama mzazi mwenzako pia, labda unaizungumziaje kitu ambacho anakifanya Damo? Lakini pia naomba, ana mahusiano pia na Zuchu. Wewe nadhani unaizungumziaje? Yeye ni baba bora. Yeye analea mtoto wake vizuri, ana prepare yake vizuri ya malezi. Kwa respect kwake na kila anachokifanya. Kwa hiyo hakuna tatizo, sababu yule ni mwanae, sio mtoto wetu sisi, ni mtoto wake. Kwa maamuzi anayo baba. Ndio maana mama atarukaruka huko, lakini anajua mtoto tutampeleka kwa baba yake. Mtoto kafanywa sherehe nzuri, mambo yameenda vizuri, kila kitu kizuri, safi. Mama Dangote yuko pale, safi kabisa. Tatizo liko wapi? Mungu ambialie Zuchu naye apate mtoto wake, maisha mengine yaendelee. Sasa shukrani sana. Ndio jambo la kumuombea. Tumuombee dua Zuchu apate mtoto, tuendelee na maisha mengine. Na Diamond katangaza, agawi mbegu bure, si unakumbuka? Basi na mimi chi baba sigawi mbegu bure. Sasa shukrani sana. Pamoja sana.